kama kitu kizito. Maji tutakayomimina juu ya madhabahu ni ya kuyafungua madhabahu ya New Life New Life Prayer Center and Church in the name of Jesus Christ. Haya madhabahu wataponea watu hapa moja kwa moja, wataponea kwa TV na YouTube na Facebook. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtumishi wako Pastor Ezekiel na Pastor Sara waliwahi kuita tukiwa na mke wangu, wakati hapa hakukuwa na kitu, na tukaja tukamimina maji, tukaomba, tukapiga magoti. Leo tuko juu ya mkeka, wote ambao wanasikia yale tumesema, hii neema tunawaambukiza. Na ninatangaza kanisa la New Life Prayer Center and Church Mavueni Kilifi is hereby officially opened. Wekani jina Jesus, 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 and Jesus. Endelea. Roho wa Bwana shuka, haya madhabahu tayatetea.
new life yanaenda kuzaa madhabahu zingine kila taifa duniani kwa jina la Yesu Kristo. Wote ambao wanatupata wakiwa nje ya nchi, Baba, kupitia maombi na dhabihu zao ukaweza kuwabariki. Veredaija taksiki pakatajani.